Kila siku ndani mwenu kelele ziishi. Makelele kila siku. Mnaacha kukaa mkafikiria maisha. Mnaacha kuwaza jinsi gani maisha yenu mtaendesha, mtatoka vipi kimaisha. Nyinyi mnaanza makelele tu kila siku. Hivi muone aibu. Si huyo hapo mwanao. Kila siku anaanza kunilaumu mimi tu, ananilaumu mimi. Eti yeye apate ujauzito yeye mwenyewe, ananilaumu mimi. Nimeshamwambia twende hospitali tukapime hataki. Kelele zenu zishanichosha. Yaani nimechoka na kelele zenu. Kiufupi nyinyi wote mna matatizo. Wote nyinyi mna matatizo. Sasa naomba mnisikilize. Nenda ndani kupumzika, sihitaji makelele. Wewe. Iwe mwanzo na mwisho kumshirikisha mamangu mambo ya kupuuza. Acha kunikomesha. Wewe ndio unatakiwa ujitathmini kwa nini upati mimba. Mimi najitahidi kila siku kupiga ndonga, kila siku napiga ndonga, mikalanga, michuzi ya pweza, lakini ushiki mimba. Sasa uwezi kukaa na kufikiria. Una nguvu za kiume baba. Lione vile nikubebea mimba mimi na wazimu. Nenda zako huko. Kwa kwani asubuhi si tumesalimiana? Ah, nimeshasahau tena. Alafu sio shida kwa sababu kila tunapoonana tunatakiwa tuwe tunasalimiana. Mbwela. Nataka nikuulize swali moja. Hivi wewe ni kweli una matatizo au mwanangu ndo ana matatizo? Ni kweli mama. Mimi niko vizuri na mshukuru Mwenyezi Mungu. Tena niko ni vizuri kabisa. Mwenye matatizo ni mwanao. Mimi sina tatizo lolote lile. He? Nataka nikajithibitishe kweli. Kama ninaloongeleka ni kweli au na si vizuri. Lakini lakini nini? Hivyo ni mamangu mzazi kweli? Au sio mamangu mzazi? Naomba tu uniambie ukweli. Inawezekana wewe sio mamangu ila mimi sijui. Kwa sababu mama mimi kwako ni mtoto, sijui historia ya maisha yangu huko nyuma. Inawezekana wewe sio mamangu mzazi. Na kuomba basi nionyeshe mamangu mzazi. Au niambie tu kwamba wewe sio mwanangu. Na kuahidi mama, haki ya Mungu, sitakuuliza maswali yoyote, sitauliza swali lolote kuhusiana na mamangu mzazi. Mama, kwa nini umeamua kuniumiza? Kwa nini umeamua kuniumiza kiasi hichi? Kwa nini umeamua kunitenda mama? Kosa langu mimi kwako ni lipi? Kwani mama? Mama, nishawahi kukukosea kiasi hicho? Nishawahi? Au labda sikumbuki kuna kitu nimewahi kukutenda kikubwa? Mama, mimi mtoto nitamuiteje? Nitamuita nani mama huyo mtoto? Ni mdogo wangu,
Naomba ukusanye kilichokuwa cha kwako. Naomba utoke. Toka mbwebe. Hatoka ende wapi? Na hii mimba nani ile? Sasa nisikilize. Mbwela hapa hatoki. Labda sijui ondoke wewe. Mbwela, mko wangu baba kijacho. Hapa hamna kuondoka. Utakaa tutailea hii mimba mpaka mtoto atakapozaliwa. Sawa? Haya ndo maamuzi yangu. Na hakuna mtu wote wa kunipinga.